Kitengo cha usalama barabarani, naibu kamishna wa polisi Fraser Kashai amesema miongoni mwa mikakati ambayo bado ipo kwenye mchakato wa polisi katika kukabiliana na ajali za barabarani ni pamoja na matumizi ya teknolojia inayohusisha matumizi ya kamera maalum zitakazofungwa barabarani ili kufuatilia na kudhibiti makosa yanayofanywa na madereva huko barabarani. Ndio utakuwa mwarobaini mzuri kabisa wa kudhibiti ajali za barabarani kwa sababu kila kitakachofanyika kinakuwa recorded electronically na ni rahisi kujua chanzo na mambo mengine mengi. Naibu kamishna wa polisi Kashai ametembelea mkoa wa Njombe kwa lengo la kukagua usimamizi na utendaji kazi wa polisi kitengo cha usalama barabarani pamoja na kukagua mifumo ya kurekodi na kuhifadhi taarifa za usalama barabarani, zoezi lilokwenda sambamba na kufanya mazungumzo na kamati za usalama barabarani mkoa wa Njombe. Tumefanya ziara hii mahususi mkoa wa Njombe ili kuweza kukagua utendaji kazi wa askari wetu hususan askari wetu wa traffic. Tumepita kuangalia utendaji wao wa kazi ikiwa ni pamoja na kuangalia mifumo tunaotumia katika jeshi letu la polisi inayotusaidia kudhibiti ajali za barabarani. Pamoja naye ni kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi Ramadhan Nganzi ambaye amesema hali ya usalama barabarani nchini inaridhisha licha kwamba bado kumekuwa na matukio mbalimbali ambao polisi wanaendelea kuwa karibu katika kuyafuatilia na kudhibiti tabia ovu za madereva kwa kuanzisha doria maalumu za usiku na mchana ili kuendelea kukabiliana na ajali za barabarani. Kwa picha kubwa inaridhisha, ila bado yapo matukio madogo madogo, na hii matukio ya ajali bado ni jinamizi kwenye nchi yetu, na sisi kama kikosi iko mikakati mbalimbali ambayo tumejiwekea kuona kwamba ajali za barabarani zinapungua. Mojawapo mbinu kubwa na muhimu kabisa ni matumizi ya elimu, lakini kusimamia kwa karibu zaidi sheria za usalama barabarani. Mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa wa Njombe Donatus Mwamanga amesema kamati ya usalama wa mkoa wa Njombe ipo tayari kuendelea kushirikiana na polisi katika kufanya ufuatiliaji na kudhibiti matukio ya ajali. Tuendelee kuhangaika na kupambana, nia ni kupunguza ajali katika mkoa wetu wa Njombe. Ikumbukwe kwamba ripoti ya usalama barabarani nchini Tanzania mwaka 2019 inabainisha uwepo wa matukio ya ajali 2701, huku mengi kati ya matukio hayo yakisababishwa na uzembe wa madereva ikifuatiwa na watembea kwa miguu.